Welcome to Jesus Grace Center, Nolongo. The home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together. Jesus, you are the one.
Thank you.
May the God who called me over 30 years be together with you. May the Lord keep you. Pastor, yes, God of heaven bless you so much. I think I will finish with you. Maana najua kuna sababu ya kukuja. So I don't want to preach, I just want to share a short word. Ili muende kukijua dadia niongea kitu. Amen. Amen. Ili murudi mukijua dadia niongea. By the way, nawapenda sana. My people here, sante kwa vile mnanishika mkono na Mungu awabariki. I will read only one verse. Wacha leo niwe kama wachungaji wengine wanasomanga one verse. Matthew 22:14. Mama utanisaidia. Matthew 22:14. Mama utanisaidia, nitaeleza haraka. Sitaenda mbali. Matthew 22:14. Utanisaidia, utanifanyia vizuri mama. Amen.
Amen. Amen. Amen. Matthew 22:14. I want to put this in your hearts. And listen to me vividly, very carefully. God is God of a choice. Mungu ni Mungu wa maamuzi. Choice, choosing. Mungu ni Mungu wa chaguo. He doesn't use anybody. Yeye hamtumii mtu yeyote. He uses whoever he wills. Anamtumia yule ambaye yeye anamtaka. He may be not the will of the others. Inaweza kuwa si mapenzi ya wengine. But anyway, he can use anybody. Lakini kwa wakati wote ule anaweza kumtumia. Are you listening to what I'm talking about? Nisikize vizuri. It is God who chooses. Ni Mungu anayechagua. It is not man who chooses. Sio mwanadamu anachagua. It may be not your choice. Inaweza kuwa si chaguo la. But if it is a choice of God, leave it. Lakini kama ni chaguo la Mungu, liache. Are you listening to me? Unanisikiza? He is the Lord God who makes the choice. Ni Mungu Bwana anayefanya maamuzi na kuchagua. It is not man who chooses. Sio mwanadamu yeyote yule anayechagua. When a man does a choice. Wakati mwanadamu anafanya uchaguzi. It is called election. Inaitwa uchaguzi. Uchaguzi mkuu. Election. Uchaguzi. And it is a battle of politics. Na ni katikati ya vita ya wanasiasa. But if God chooses. Lakini Mungu anapofanya uchaguzi. Whether you like it or not. Upende usipende. The choice of God will have the victory. Chaguo la Mungu litakuwa na ushindi. How many are listening to what I'm saying? Na kwa nanisikiza na vosema. It was not the choice of the children of Israel. Mungu atachagua wana wa Israeli. That God can use Moses. Ile Mungu akaweza kumtumia Musa. But it was the choice of God. Lakini ilikuwa chaguo la Mungu. God to choose Moses. Mungu amchague Musa. Does it mean that he didn't know what is wrong with Moses? Hiyo inataka kumaanisha kwamba Mungu did not know the problem of Moses. Hakulijua tatizo la Musa. He knew that the guy cannot speak well. Alijua kabisa huyo mwanadamu hawezi kuongea. But this choice is final. Lakini maamuzi haya. Turn to your neighbor, tell your neighbor, I am the choice of God. Mwambie jirani, mimi ni chaguo la Mungu. Ah, mzungu tu mwambie, I am the choice. Mwambie mimi ni chaguo. I don't need election, I am the choice. Because it is a throne where Saul
Made me to be chosen. Lakini upako ulimfanya achaguliwe. Matanga haikuwa yangu.
But I was called to pray for the family, the area which is very important. And then immediately the senator took my hand. Senator Gavindu held my hand. And told me, Bishop, there is food somewhere. Siku panga laini. I'm the chosen. No, the senator took my hand. Senator, and the MP disappeared in the darkness. MP, but I was with him. Do you know what MP told me, Lois? When I went to greet the MP and told the MP, I'm Bishop Mara. Nipo mambia mimi ni Bishop Mara. Alianza kunielezea kwa nini anasaidia shule za huko kwenye. Kanaambia Bishop, najua kuna shule 200 ambazo sijafikia. Na mimi siko huko kwao. Lakini only critic of Bishop Mara. Salamu tu. Yes, Bishop, najua kuna shule 200 sijafikia na kuna shule 100 hazina stima na najua hapa kuna barabara zijatengenezwa. Tafadhali nipatie muda tu. Na najua Bishop nitahakikisha hiyo vitu vyote imekuja. I wish I had a church in that place. And if God says, sir, you need to do what is supposed to be done. Alitamani angekuwa na kanisa mahali pale. I am the chosen. Yeye ni ametawaliwa. Do you believe what I'm saying? Wewe unaamini? Sometimes don't belittle yourself. Mara nyingine acha kujidunisha. Know you are. Yani kujiona. Invite me.
You will be forced by the anointing to choose. Utasukumwa na roho kumwalika. To choose. Kumchagua. Church, you don't know who you are. Anisa, hatu. The Bible says. Wakati. You are the chosen generation. Wakati huu ni wa kusema. You are the children of the King. Nyinyi ni watoto wa. You don't need to walk like you have nothing. Hausemi kutembea. Vile Mungu wangu anajua kuchagua, ndivyo anajua kuchagua. Yeye anasema wakati mwingine namna Mungu wake anavyojua kuchagua, hata yeye vivyo hivyo anajua kuchagua. Watu wanaweza kuwekelea watu vitu. Watu wanaweza kubebesha mzigo mzito sana. It is not every woman who is coming to greet me, I'm afraid of that woman. Si kila mwanamke anaje salamu ati ni rafiki yake. Leo nimeroga akili. Watu wengine kweli kabisa Mungu msaidie. I know how to choose. Hata yeye mwenyewe anajua kuchagua. Look at me, I know how to choose. Yaani mwangalie hivi alivyo anajua kuchagua anasema. Can you see my choice? Yeye mwangalie chaguo lake. She cannot grow old. Azeeke ndiacho na nani? She will be like that until the day of receiving to the end of Amen! Yani we carry the anointing to make us young. Yani upako tuliobeba, waliobeba yale na mke wake, wanawafanya kuwa wachanga. Amen! Hata kama usemi yes, it is yes. Usiposema ndio ni ndio tu. Unajua kuna vitu unawekeleana watu ambao hata wewe mwenyewe ukiwekelewa hata ukisikia unaanza kusema hapana hii si ya kweli. Unawekelewa kitu hivi. Mpaka ukisikia unauliza yule alikuwa anaongea hiyo jambo ni mwenda wazimu ama ni mrudi wazimu? Maana mwenda wazimu hapo rudi. Huyu inaonekana ni mrudi kuzimu, mrudi kutoka kuzimu. Sio ile ndio nadhani. Mrudi kuzimu. Mchungaji wenu alikuja kwangu ndipo ule mji ulikuwa umenialika. They invited me. Walimwalika sio mimi. We had stadium tulikuwa na wachungaji kiasi gani kwa 100. Walikuwa katika mkutano huo. And when I started to pour oil. Others. There is that bishop of Methodist. Alipoanza kumwaga mafuta kuna askofu mwingine pale. Huyo ndiye alinishtua. Alikuja kuteka mafuta nikimwaga. Anateka namna hii anajipaka kifua. Anateka anajipaka kifua. Ananiambia, "I've never met a man who is speaking the word of God like you." Akasema sijampata mtu wa Mungu anayesema neno la Mungu kama wewe. I know I am the choice. Mimi najua ni chaguo. How many knows that you are the choice? Ndio ngapi wanajua. I am the choice. Even if they put dark over me, I am the choice. Waambie mimi ni chaguo na Bwana. Waambie mimi ni chaguo. Hata ukiniweka matope, sio nyinyi mlinichagua, kuna yule aliniona akanichagua. Na mimi ni chaguo. When God is choosing, he doesn't ask anybody. Mungu anapochagua hamuulizi mtu yeyote. When he chose Moses, I want to finish. This is my interesting story about it. Can you listen to this? When God made a choice to choose Moses, Moses did not know how to speak. Actually, to give a message to the children of Israel, it could take even 10 minutes. Bwana amewa. Unajua, it is only Aaron who knew about Moses. Ni ndugu yake Aroni ambaye alielewa lugha ya Biblia.
yalikuwa anasema hapo kando amewaambia anamwambia yes that you kwamba mtamuita anasema mtatoka anasema yes katika But listen to me. It's the choice of God. When Moses is doing like that, it is becoming like a drum set in heaven. When he is saying, Amen. God cannot use
something which does not have a consistency. Mungu hawezi kutumia kitu chochote kisicho na msimamo. Msimamo. Uamuzi wa kweli. Mara you are in the church. Church ndio wakati nafikaga inapo. Mara uko kanisani. Sio siku zote church itakuwa na hivi hivi. Hapana. Hapana, hapana. Kuna wakati ambao church inafikaga kunakuwa na roho, kunakuwa na mateso. Lakini mwenye haki kamili atasimama. Maana Biblia inasema wakati misingi itakapotikiswa mwenye haki atakuwa wapi? Kuna kipindi cha kutikiswa kwa mchungaji. Mchungaji atikiswa ukiona. Mpaka nyinyi wenyewe mwangalie mseme ni kama amepigwa na Mungu. Kipindi ambacho mchungaji anapitia ni kigumu. Kipindi ambacho hakuna mtu anamhurumia. Ni Yesu tu. Ina siku Yesu utakuja utaniambia kwa nini unatupita tunapitia, lakini uliongea kwa sisi. Kwa jamii hiyo message yako imenifika mahali. Hadi anafanya hadi tena anaanza kuuliza, anakuja kurudishiwa shukrani. Mtu ametoka huko amekuja kugonga gari yake mpaka gari yake imefunguka. Na gari ya huyo mtu na yeye amesimama. Alafu watu wa jamii wanamtembelea wanamwambia kama sio wewe kugongwa mtoto wetu angekufa. Sasa tafuta Mungu anapotea. Yaani watu wanaenda kutoka mahali waje kuuliza kusema kama sio wewe kusimama barabarani mtoto wetu akugonge. Huyo mtoto wetu angeenda kukufa, angeingia kwa ditch zile ambazo za bebe. Angeingia na kumalizia. Lakini huyo mtu aliona wacha nigonge hii gari na ukuja tukufe sote. Lakini ndugu wako kukufa tunaona hapa apigiwe makofi. Lakini akikaa kwa nyumba anaona promos inakuja ikimletea vitu. Hata watu wanakuja kumwambia kama sio wewe tumekuletea zawadi, maana wewe ndio ulifanya mtoto wetu asikufe na gari yake imeisha written off. Yaani kama Mungu ametumia mtu mwingine vibaya. Because it's a choice of God. Ukiwa chagua la Bwana, acha wale wengine waongee. The Lord God will fight for you. The Lord God will fight for you. Atakupigania. Hakikisha kwamba you are the choice. Yani, don't lose that aspect and that touch that I am the choice of God. Hata saa zile kama ni uchungaji, unakuja unapata kanisa ni kama kanaisha. Unajua kuna kipindi kinafikanga washirika wanatoka kanisa. Wakati mshaondokewa na marafiki kama mimi naondokewa na marafiki kabisa. Mpaka mtu ambaye ulikuwa unapigia simu anachukua kitu. Kuna mmoja umeniambia unampigia na siku hizi atakuwa huja kufanya kitu, lakini tu ameamua atakuwa. Kuna wakati unafika unajipata ni kama kila kitu kinaenda against you. Hata ukifika nyumbani kwako Mungu anakubwekea. Kitakuwa tambue ni wewe. Wamebweka. Kuna shaka. Si wewe ndio nilikuchukua wewe Mungu. Lakini sasa hivi unanimwekea. Kuna seasons ambao zinakaa hivyo, lakini leo nimetoka na Mungu nikimalizia. Watu wa Mungu mlio mahali hapa, you are the choice of God. Amen. Kama unaamini nyosha mikono yote miwili. You are the choice of God. And when God chooses, no one can cancel the vote. Akichagua hakuna mtu ambaye ataondoa chaguo lake. Hakuna hata ukipiga angalia. Yudashi amechaguliwa na Yesu. Wamebaki 11. Wanakaa kidogo wanasema tujazie namba. Wanaenda wanachukua nani? Matias. Wanachukua Matias, wanasema tumejazia namba ya playoff. Nionyeshe mahali Matias anaombea mtu. Nionyeshe mahali Matias anahubiri. Lakini tunaona Yesu akinena na Paulo wa Tarso akimwambia mimi ndivyo Yesu unanitesa, inuka sasa undane na wale wengine, maana it is me who has chosen you. It is God who has chosen you. Walk like the choice of God. Come on, come on. Walk like the choice of God. I say walk like the choice of God. Be intimidated.
walk like the choice of God. When things are working well, they are not working, Pastor. Walk. When things are not working, Kasolo, walk like the choice of God. When things are not working, walk like a child of God. While the beginning, when things are not working, Jane, walk like a child of God. Mtoto wa mtu akitembea hata kama ana guruu. Unafikiri anaweza kutembea kama hao? Hata kama mfukoni hakuna kitu. Anajua hata nikikanyaga mayai ya watu. Itabidi. Na anaweza kama ni mtu kama yule wa Kibaki. Alikuwa anaenda akifanya vitu vichuku. Anaweza kunja tu akipita tu anapiga watu teke tu. Na ukipita akipiga teke kabla ueleze mbona amenikanyaga umepigwa na polisi kule. Unajielezea kwa nini ulikuwa umeweka mguu namna hii na huko umeweka? Ulikuwa unataka umtenga ndio aanguke? Eh? Yule mshahara wa Ruto juzi anakimbizwa hapa kwa supermarket na mapolisi. Ameingia anunulia watu chakula. Na hana pesa. Akienda kufika kwa kaunta ndio anapata hana pesa. Ndio anapigia babake hata kama anahutubia anachukua. Hata kama Ruto anahutubia, mtoto akipiga simu anachukua na sikia excuse me. Oh, it's okay. Wacha kwanza hivyo. Saa hiyo lipa mtoto amechukua vitu vya milioni moja. Wewe unakimbizwa na mama wa mboga. Wacha lipa siku tatu. Siku moja ulichukua hapa. Hata wewe una maana. Hata ile matumbo unataka hiyo hujalipa. Eh? Because when you realize you have a choice, you know that it is provided. It is provided. Hata nikikanyaga nani, it is provided. I will not walk like the Gentiles. I will walk like a child of a king. Amen. Yani ningekuwa na nafasi ya kufanya operation, niweke kila mtu hapa ndani ya mwili wangu ndani yetu na murudi mbele. Nitakuja mbele nipate supermarket ni yako. Nipate kitu kingine hapo ni yako. Hao wasichana nitapata masaluni wamefungua. Niingie kule ikuu nipate hapo chokoria, tunaingia kwa hoteli ya ndugu fulani, tunakunywa chai free. Yaani leo nawaachilia na hiyo utajiri, muende mkakamate masoko. Hata kama una pesa, usiende kusema na pesa itatoka wapi. Kubali you are the choice. Wasimame hapo, Pastor Joe huko, Joe mbele. Amen. Sasa, unaweza kuongea ndio hii. Niombee sadaka za watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yesu asifiwe. Tumefurahi kutuona. Hata nasi tumefurahi kuwaona. Asanteni sana kwa kutugoja. Sina mambo mengi ya kusema. Tuliwaza tu tukaona ni vyema tuje tutembee kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sana sana tulisema tulete chakula. Nasifiwe. Tulileta chakula ya meno. Tukabeba mandizi bila gari kwa mbali. Tukabeba mandizi, tukabeba nduma, tukabeba vitu. Chakula itakao nishika mpaka Desemba. Kama inaweza kukaa mpaka wakati huo. Hiyo ndio ile chakula tulikuja nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema tutuje tutembee. Leo tumefunga kanisa kule. Hatukuja wote. Wale wazee sana walibaki. Wale pia wana tutoto tudogo sana walibaki. Kwa hivyo hatukuja. Kuna watu kama 10 hivi nafikiri wamebaki. Lakini tunashukuru Mungu, hao wengine waliweza kuja. Na ninashukuru Mungu. Si mnaona tuko wengi. Wengi. Mwaka wa 2000 August
wanaweza usitiwe. Wakati kulikuwa na corona, ndio hili kanisa lilianza. Na tumeona Mungu, tumeweza 2020, wakati kulikuwa na corona, kitu August. Na tumeona Mungu, kwa sababu makanisa mengi yamefunguliwa yakaisha. Tumeweza kujenga, tunashukuru Mungu, na tumejenga kanisa la mama. Bwana Yesu asifiwe. Wapigiwe makofi. Ingawa sio kubwa namna hii, lakini tunajua tunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna mpango wa kufungua mengine mengi eneo hili. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sina mengi ya kusema. Mimi tu nikushukuru, asanteni sana kwa kutungoja. Tuna furaha tele. Watu hawa wajalala kutoka saa 6. Labda hata walikuwa nasisia kwa ibada. Kutoka saa 6 ndio walianza kujipanga kuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mnaelewa ile anxiety. Kwa hivyo hata si kutoka saa 6, labda ni kutoka jana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Mwalimu, kwanza mwalimu amefanya kazi kubwa. Wewe ndio kumbele. Ndio umesabaya. Na wajua niliota, nilimwambia, nilisema wacha nivae hii suti. Na mwalimu atakuja akiwa amevaa hii suti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwalimu, ningesema machache kumhusu. Ni mtu mnyenyekevu vile ninamjua. Na ni baba wangu wa kiroho, ndiye alinisimamia harusi. Wow. Wow. Na kile ninampendea sana pamoja na mke wake ni kuwa ni watu wanyenyekevu. Mwalimu ni principal wa National School. Na wakati tulianza kanisa, yani hatukuanza kwa kujenga jengo. Tulikuwa tuko ushirika. Na ikaanza, ikafika mahali wakati watu walianza kusema, sisi tunahitaji kanisa. Tunahitaji mfungue kanisa. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida inafunguliwa aje. Mwalimu akasema, "Ai, hatukuwa tumekuja kufungua kanisa." Lakini mzee mmoja akatuliza. Sasa mimi nilikuwa kanisani mara ya mwisho 30 years ago. Na umeniumbilia, akaniuliza, umeniumbilia mwanangu nikaokoka, unataka niende wapi? Na nikaona kweli kanisa inahitajika. Na hawa wazee wakanishika mkono. Mume wangu kidogo alikuwa amesema, wacha kwanza nione hii jambo inaendelea na kuungana. Na Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wanashuhudia vile Mungu anafanya kazi, na yeye anasema wacha kwanza nione. Na mwalimu akamuuliza, umewahi kujua kama mke wako ni mchungaji? Umewahi ona hii neema wewe? Akamwambia, nitakuja kuona. Kana Yesu asifiwe sana. Lakini uzuri wake alikuwa ananipatia ruhusa. Aliniambia, ninajua umeitwa. Lakini sitaki uanzishe kanisa hapa nyumbani kwangu. Nikamwambia, nitapiga drama hapa na watu watakuja, najua nina neema. Akaniambia, hapana. Drama hapa. Wewe ni kwangu. Hapana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliona. Na ni bali kanisa liko bali. Amen. Askofu anajua. Kwangu na mahali kanisa liko ni bali. Lakini Mungu ametusaidia kumani ndio kanisa ikiwa mbali na kanisa. Singependa kuongea sana nipoteze wakati. Lakini ningependa kumpea mwalimu nafasi. Kama ana jambo angependa kusema. Aseme. Mke wake tulikuwa na yeye hapa. Wakati nilikuwa ninahubiri, tunamuona kwa YouTube. Ni mama ambaye ninampenda. Tulitoka na yeye mbali. Wakati mwingi, unajua wakati mwingine huduma sijui nitasema nini, lakini wakati mwingi mtu anaweza teswa na dunia na mambo kwa sababu ya kile amebeba. Huyo mama
alikuwa ananitia nguvu. Wakati mwingine ningelia, watu wameniinukia, ni huyo baba ananiambia nitie nguvu. Na Yesu asifiwe sana. Nimechaguliwa chairene wa kanisa kubwa, sina chochote. Wakati mwingine unakuta tu unadharauliwa kwa sababu hauna. Mama ananitia nguvu, ananiambia Mungu amekuita, jitie nguvu. Bwana asifiwe. Mpaka tukafika ubarini, huyo mama ninamheshimu sana. Asonge huku mbele karibu na ninamheshimu sana. Amen. Pigiwe makofi. Angenishikilia hapo wakati nilikuwa ninalia, ananiuliza, ni lazima hata uulize mambo, hata watu wakisema vile watasema, wachana na wao, wachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sio wawili watatu, hata kama mtu alikusimamia harusi ama alikufanyia nini, sio wawili watatu watasimama na wewe wakati hauna chochote, wakati hakuna hata mtu anataka kukufuata ama kukusikiza. Wakati mwingine ningeitana mkutano, mkutano ndani kanisani na watu wako nje, wababa wako nje, na nimeitana mkutano ndani, ninaangalia ili machozi yanatoka. Lakini nataka naongea hii kwa sababu ya mtu mwenye anaweza kuwa anapitia mambo. Unaweza kuwa unapitia mambo, unajichukia, unajidharau. Nataka kukuambia kuna kitu uko nacho. Sio bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio bure tu. Sikujua wakati kama huu utawahi kufika. Na sikujua kama nitawahi kuwa mchungaji. Na wakati nilianza huduma, siwezi sema nimestrike. Sijawahi kusema. Wow. Kanisa Mungu amejifanyia kazi yake. Hivyo ni kama hili jambo vile unaona tumekuja. Mungu ameifanya tu. Na ninashukuru mwalimu kwa sababu amejitolea. Jana alikuwa kwa mkutano usiku, akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nasikia kama nimechanganyikiwa." Nikamuuliza, "Ni wewe utaenda na basi Egoti?" Akaniambia, "Ingawa siwezi kumruhusu driver aende peke yake na ni usiku, lakini pastor, nimechoka na nimechanganyikiwa." Nikamwambia, "Pata neema, hautachanganyikiwa, pata neema." Amen. Na saa saba alikuwa Egoti akiwa ametoka chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu pia watoto wangu wako hapa. Wow. Kwa hivyo nyumba yangu iko hapa. Wako wapi? Wako hapa na watu ndio wako nyuma ndio wanataka watu wao. Njooni, njooni. Kuna maisha iko na kuona. Eh, wanaipa sahihi, sahihi. Sahihi hata ndio tutachangamka na wao hapa. Hapa tutacheza mpaka tunukeruke. My friend, how are you? Praise God. Amen, amen. How are you? You are fine? Exactly. Oh, thank you. Wako wote. Naona kama wako wote. Kwani kuna mwenye amebaki? Aliyebaki ya kuja. Victor, wacha kujificha. Aliyebaki ya kuja. Hapo umekuwa introduced now twice. So obvious. God bless you. How are you? You are fine. And me, I'm good. Thank you. Karibu, hii ni jamii moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama mwalimu anaona kama unanijua sana. This guy was your student. Bwana asifiwe sana. Niko na wasichana watatu. Na sasa naona kama nina vijana wengine, nina vijana wangapi? Wawili. Watoto wanaongezeka. Sasa ni kama niko na watano. Pongeza Yesu. Sita. Nina sita. Kwani amebaki baba? Tukiwa na Jesse Bond Jackie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio first born. Rita, huyu mnamjua?
amekuja mara nyingi. Huyu ni mshirika wetu, ni vile tu amekuwa busy. Rita ni kweli? Yeah. Huyu ndiye second born. Anaitwa Joy. My friend so much. Kaza? Kuna mwingine aliko hapa kwa shule. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu pia kufanya kazi na nyumba yangu, sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naomba sasa nimpe mwalimu kama ana jambo anaweza kusema. Itakaa hiyo tu tutatoa sadaka mkiwa hivi. Ama unaacha sadaka kwa hivi. Amen. Rita, tukotisha kwa mecho kwa mecho. Okay. Yes. Okay. Ashikofu, majiongozi wengine wa kanisa, washirika wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Bai. Na zaidi Kristo ni Bwana na Mwokozi. Namshukuru kwa sababu ya neema yake. Aliniweka vizuri na huwa nashuhudia, nasema niko vile nilivyo, sio kwa sababu ya wema wa dunia ama vile watu wako wazuri sana, wazuri sana, bali ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu siku ya leo tumeweza kuja hapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza. Wale walitangulia, Mungu alitangulia, na washirika kadhaa unao wamewahi kuja hapa pamoja na mzee Dweka, lakini mimi leo ndio mara yangu ya kwanza. Na kuna sababu kadhaa kwa nini tukaja, na unazungumzia these reasons. Wajua ni muhimu kwenda kwa Baba, kutembea kwa Baba, hata asiponena baraka unapokea tu. Sio? Yes. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa sababu tunahitaji baraka. Baraka kutoka kwa Baba yetu. Na pia Bishop amekuja nadhani ni kama mara pili tatu ama nne, ambayo kwangu na kwetu ni changamoto. Ya kwamba anatoka umbali huu, anakuja tunakaa naye, tunaenda kuhubiri, lakini mimi sijaenda huko. Na wengine kadhaa hapa watu wamekuja, na kwa hivyo tukaona kuna umuhimu tuje tujue unatoka wapi, na tukiwa tunasoma kidogo kidogo. Na ninashukuru kwa sababu finally tuko hapa na tumesoma mengi, na we are so happy, we are so excited. Na sisi tunasema Mungu aendelee kuwabariki, kuwatenda mema pamoja nasi. Tunafurahia ushirika huu ama uhusiano huu, na kama ambavyo tulikuwa tunasema pale mwanzo, we strongly feel with the right place and we are happy about it. Thank you, makofi. Amen. Thank you so much. Thank you. Mungu atubariki. Thank you, thank you. Kwa poleni sana kwa challenge ambayo umetupata nayo ya umeme. Tulikuwa tumewangojea ili tu dance na nyinyi, ama sio tu furahie na wao, si ni kweli? Hiyo ndio tulikuwa tunataka sana. Lakini mmetuchana, mimi nimejana jivaini huyu mwalimu. Uwe, kamera, uko sawa? Si ungenipiga baadaye na mwalimu. Unaona tumevaa the same. Amen. Kwa hivyo karibuni sana. Nitapokea taifa ya Bishop wenu. Nataka nimwambia kwamba Bishop wenu amekuwa very faithful in tithing. Hajawahi kuchelewa kufanya tithe. Kwa hivyo mmelindwa nyinyi nyote. Nyinyi nyote mmelindwa kabisa. Na mchungaji wenu ni mmoja kati ya wale ambao akituma tithe ananiambia na uniombee, na ananielezea mahitaji. Yaani kama kuna mchungaji ambao amenipa changamoto ni huyu. Hata akiona mende kwa nyumba na aelewi inafanya nini hapo, maybe iko misplaced, ananipigia ananiuliza ndapi. Nataka nikuulize, kuna kamende kanatembea tembea hapo kwa nyumba. Hebu niambie, hii mende inaweza kuwa inamaanisha namna gani? Hey, Pastor wewe,
Najua kabisa hata si Ben alikuwa anatafuta, kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwangu. She knows how to get the knowledge from the spiritual father about how can I learn the church, how can I do. Hakuna shida ya ushirika wenu ambao sina. Anahakikisha kwamba kama kuna mtu mgonjwa, ombea kwa nini. Kama kuna mtu ambaye anapitia mambo mazito, ombea huyo. Yaani anabeba kanisa lake kuhakikisha kama Yesu mlango wa 17 ya kwamba kila la kanisa lake analipeana kwa Bwana. Amenishinda hata mimi na ameshinda wengi. May the good God continue to make you healthy, prosperity come upon you, and may you grow until watu wa Meru waangalie waseme, this is the kind of a church you have been looking for. Remember, you are a Jewish. Umenisikia? Mwalimu, hata kama sitaendelea na hii injili, ukirudi kule ukawaelezee zaidi. Hawakuja kanisani maana mliwatafuta, lakini Mungu aliwaleta. They are the choice of God. And don't miss to be in the church. Maana ukiona Mungu amekuleta kanisani, ako na sababu ya kuhudumisha kanisani, na baraka zake ziko pale. Anasema alipokuja, mbona hakukupata? Maana ulikuwa umeshatoroka. Usitoroke. Hata kiti kikiwa moto, kaa ndani ya Yesu na usimamie kanisa, naye Bwana atawaonekania. May the Lord God bless you so much. Tumeremei na tarehe 16 ambao pia ndio tutakuwa na ordination ya pastors. I know ya kwamba kumeelezewa. And then on 16th of August inaonekana hiyo basi itakuja mbili. Hizo basi ni kama zitakuja mbili kwa Achievers Conference, na tarehe 16 August I will be ordaining your pastor and some of you, ili tuende tufanye kazi. Nimeitangaza na mapema, ili pastor akienda kuanza kuongea usimwambie hapana. Ukimwambia hapana, nitakuja, si ndio? Utaniita. Yes, wakisema hapana utaniita. Lazima niite. Alafu mwezi huu wa sita, mwezi huu wa sita kabla hujaisha, the professor ambao tulikupatia kuwa the archbishop wa the denominational churches, maana wanaongoza kanisa zingine Amerika, anakuja kweli. So kuna wageni kutoka Amerika, and I think they will be about 3 or 2 according to vile tutaongea na pastor. Kwa hivyo nimewapenda, hiyo maana nimesukuma kasloti ya wageni wakuja kwenu, wakuja kwenu kabla hawajarudi Amerika, wafike kwenu. Amen. So you are favored and God is with you. Amen. Nitachukua tithe na nipokee hizo zingine zenu, na alafu musimame hapa mbele. Hiyo ni mtachukua hii tu ya the family, and then the others will continue. Amen. Yes, that's a fine. Amen. For the honor and glory of your holy name. Lord, every need, meet it. Kila hitaji kutana nayo. Hitaji ya moyo kutana nayo. Wale wako wamesimama imara katika wokovu, simamisha maisha yao vizuri sana. Onekana katika maisha yao sana, na udhihirike juu ya maisha yao. Moyo wangu kama baba umefurahia. Nashindwa niongee maneno ya aina gani. Tungekaa hapa mpaka kesho nikiwaangalia, nikifurahia, nikiongea na wao. Kile Bwana, maana wamekuja kuabudu na wao, wakumbushe kila panapoitwa leo ya kwamba wao ni chaguo lako. Sante Yesu, maana umetenda. Katika jina la Yesu naomba na kwangu. Amen. May you receive the grace. May you receive the favor. May you receive the riches. May you receive churches in Meru. May it become a region. Iwe ni region kubwa ambayo utakuwa mnaandaa mikutano, makanisa yakiwa yamefunguka Meru town, wherever, Chogoria, sinetajie sijui huko, Chogoria, Chuka, Nyeri, Embu,
ule umeonewa. Ebu, may you receive that grace in Jesus' name. Na mtu yeyote katikati yenu asiwahi kutaabika na kuishiwa. Milango ya baraka itembee na nyinyi. Nimefurahia mimi na mama yenu. Wako wapi? Wameanza kusalimiana na daktari hapo. Ama wako wapi? Njoo mama. Nimefurahia mimi na mama. Njoo mama, kimbia. Kimbia, kimbia. We are happy for you and the Lord is with you. We bless you with the blessings of God. Mimi niko hapa pamoja na Rita. Nafikiri ya kwamba yeye ndiye amewashikilia upande huu na pamoja na Victor. This is Jesus Christ Victory. Amen. Jesus Christ Victor. This is Jesus Christ Victory International Ministry. So hawa ndio watawashikilia hapa sasa. Nimesikia kufurahia kuwa pamoja na wao na najua neema ya Bwana itawatosha. Amen. Victor sawa. Sasa umejua nyumbani mara ya pili hiyo hata uongozi ushafanya completely.